tatu, 22 mpaka 24. Leo tumekusanyika hapa wakati tunatoa mwili wa dada wetu Salome Mayodi. Neno moja nataka kusema ni ya kwamba sisi tuna matumaini kwa sababu ya rehema zake Mungu. Kitabu hiki cha maombolezo Jeremiah aliandika baada ya kushuhudia Yerusalemu imeharibiwa. Hata matumaini yao ilikuwa imeisha. Na marafiki walikuwa wamelala. Lakini Yeremiah anawatia moyo. Anasema sisi tutasimama kwa sababu za rehema zake Mwenyezi Mungu. Jamii yote ya Mayodi tutasimama kwa sababu ya rehema zake Mungu. Kitu cha kwanza, rehema za Mungu hizo zinatuhifadhi. Hata majaribu yakija, kifo ikija, ugonjwa ikija, rehema za Mungu ndizo zinatuhifadhi. Kama sio rehema za Mungu, tungekuwa tumeangamia. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, sisi tumehifadhika. Na hata baada ya kumweka dada wetu kupumzika, sisi tunajua kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tutahifadhika. Jambo la pili, rehema za Mungu ni za milele. Ilikuwa kutokea mwanzo, iko sasa na itaendelea siku zote. Rehema za Mungu ni za milele. Jambo la tatu, rehema za Mungu ni mpya kila siku. Leo tunaomba Mungu atupe rehema. Atupe rehema tuweze kustahimili. Tuwe na matumaini. Kwa rehema za Mungu tuna matumaini. Jambo la nne, rehema za Mungu zinatupa matumaini kwa sababu yeye ni sehemu yetu na alishinda kifo, na sisi tukiwa pamoja naye tutashinda kifo na tutapata matumaini ya uzima wa milele. Ni hali ngumu, lakini kwa rehema za Mungu atawahifadhi. Tujipe moyo. Niambie Salima kama mkubwa, jipe moyo. Rehema za Mungu zikuhifadhi. Hata dada yake na wale wenye wako kule na mtoto, tunaomba kwa rehema za Mungu wahifadhiwe na wasimame wakiwa na matumaini. Hii rehema ni za milele, na hata leo atakuongezea rehema zingine. Na kwa sababu yeye ni sehemu yetu, tuna matumaini hata baada ya kifo turithi ufalme wa Mungu. Mungu wa amani awafariji wote. Jamii ya Mayodi, Mungu wa amani awape rehema ya kustahimili na kusimama. Na awape mpya kila siku. Sio leo peke yake, hata kesho na baada ya kesho. Mungu awape rehema. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tutafanya ibada ya mwisho kule Sigor kabla tujaweka mwili pale ambapo watatuambia, tukingojea kesho kwa ibada yake ya mwisho. Mungu wa amani awasaidie. Wakati huu tutaona mwili. Tukishaona mwili tutaomba na tuanze safari ya kuelekea Sigor. Ningependa tupatiwe wimbo moja alafu tukienda kwa mwili. Tupewe wimbo tafadhali.